one time I slept and nikaota na nyoka. Nyoka mkubwa. This kind of a spirit. Amenitokea, nimemuona. Nimejaribu kuhepa, lakini amenifunga hapa. Amenifunga katika, you know, katika bavu. Na akani finya sana. Nikasikia nitakufa. Lakini kwa uwezo sijui ulitoka wapi, niliweza kujiondoa. Lakini alikuwa amenifinya sana, nikajiondoa. Alafu nikatafuta kitu ya kumuua. Mwingine pando nikaona anatokea kwa doto. Sikuweza kumuua, nikaona mmoja ameondoka. But later on nikaona ya kwamba ametokea tena, amekuja. Bado tu katika doto. Na wakati huo nikaona yuko kwa chini. Hakunikaribia. Mkubwa anatafuta njia kunifikia. Lakini kwa sababu nilikuwa nina drive, nikachukua gari nikakanyanga yeye. And then nikajaribu kufanya nini? Stealing hivi. Kuizugusha nikamkanyanga pale nikaiacha ni manyama. Nikaikatakata nyoka mkubwa ikawa ni manyama iko hapo. Lakini kube sikujua ya kwamba ile ya kwanza vile ambavyo ilinifinya hivi. Ilikuwa imeniumiza. Sikuwa najua ya kwamba ile ni spirit ya ugonjwa. Ugonjwa ambao ungeniondoa katika dunia hii. What followed later kutoka hiyo doto. Ilikuwa ni kitu ambacho kizito sana katika maisha yangu. Kwa hivyo nikiongea juu ya inajua kile naongea juu yake. Watu wengi wamekosa kutia mizizi kwa sababu ya nini? Magonjwa hata yale unaona tukiombea mahali hapa. Na pia hii ambayo inasema ya kwamba swift and freeing serpent. Ni maroho mengine ambayo yako very swift. Kuondoka na kuingia. Sijui kama umeshawahi, kwenu kumeshawahi tokea nyoka. Nyoka ukimuona, usiondoke ukatafute mti. Hautamkuta. Zinakuanga very swift. Watu nasema kwamba, ekiuma haa. Na saa hiyo amekibia tu nje amechukua nini? Akirudi haiko mahali pale. Swift and freeing. Na hizi zingine zimeshikanishwa na nini?